Naitwa Consolata Mumbi, nimetoka umoja 3 na hii ndio story yangu. Ilikuwa siku ya 20th January 2018. Nilipelekwa na sister yake, sister to my husband, kwa hosi Pumwani. Tutakwenda hosi ndo nikapimwa. Saa kupimwa ndo nikatoka hiyo damu ya nikatoka damu. Saa ni daktari mwingine akaona hiyo damu akasema ni pH. Lakini saa mwingine akasema si pH, akasema ni jina lingine, hata siwezi elezea, ni jina ngumu. After hapo saa nikaekwa kwa wheelchair. After hapo nikaingizwa kwa theater. Saa kuingizwa kwa theater nikapatana na watu wanne, daktari mmoja na sisi watatu. Sasa nikaona tools ziko hapo, zimetayarishwa already, kitanda iko hapo. Nikaambiwa nilale hapo. Sasa vile nilala, kuna nasi mwingine akaniambia niketi hivi anidunge sindano hapa ya kugandisha. After nini ya kugandisha ndo akaniambia nilale. Utakulala sasa ndo nini hao daktari wakafanya operation. After 5 to 10 minutes ndo akanionyesha mtoto. Sasa huyo daktari ndo alipea nasi huyo mtoto ndo akanionyesha. Kaonyesha ni msichana na kuna alama ya nini shimo hapa. After kuonyeshwa hapa. After hapo after kuonyeshwa sasa nini huyo nasi alikuwa na mtoto akaniambia juu sasa mtoto ameenda, mtoto amekufa, sasa tungangane to save mama. Maisha ya mama sasa. After hapo sasa si nini au madaktari bado akaendelea kunishona, lakini huwa alinidunga hapa ndo alinipulizia dawa. Akanipulizia ya kwanza, ya pili, ya tatu, sasa ndo nikalala. Sasa kulala nikajikuta kwa recovering room. After hapo ndo nini manurses wawili wanaume, two men nurses wakakuja na hiyo form. Wakaniambia hebu andika hapa you delivered a baby girl dead. After hapo nini wanaume wakaniambia ni sign. After hapo ndo wakanipeleka sasa huko ward. Afterward sasa after hapo ndo nikaanza treatment, wakaanza kunipea dawa mdogo. After hapo sasa nini nikatoka hosi hiyo siku ya nilikaa after three, nikaa siku tatu. After ni siku nne ndo nikatoka, naye bwanangu alikuwa anashughulika, alienda police station akareport nini mimi kuonyeshwa mtoto ndo nini daktari bwanangu akaonyeshwa mtoto. Na bwanangu akaona juu huyu mtoto si wake ndo akafikiria acha afanye DNA. Ndo sasa nilikuwa hosi. Sasa akaanza hapo nini kwenda police station na kuripoti. After kuripoti sasa ndo ndo akapo OB. Sasa OB ndo akakuja nayo huko akaongea na mkubwa. No nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Na alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo nini tukapo nini ruhusa ya kuenda huko City Mochari, ndo tukapigia DCI Juliet. Tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja sasa tukafanya samples, hata si tulichukuliwa samples ya mtoto na mimi. Na DCI wakaniuliza ni huyu mtoto? Nikamwambia yeye ni huyo ndio mtoto. Wakafanya nini, wakatoa na mimi nikatoa. Sasa ni tukaenda kwa government chemist. Kwa government chemist sasa nilizo samples ndo alipeleka huko. Tukupeleka huko nini, wametuzungusha wakasema hivi na nini na hivi na hivi. Ndio sasa mwanangu akaenda obusman. Sasa nini vile alienda obusman, ndio sasa akaelezea hiyo story yote nini ndo alitusaidia tukapata hizo results. Wakati ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Sasa nini tukaanza nini kwenda kwa station, tukaenda kwa KTN,
niketia tu nini tukaonekana kwa ti, kwa kitia tukaonekana kwa nini bwanangu akasema nini akaelezea story na watu wa NTV tumeenda hadi Citizen ndio ilikuwa ya mwisho na Rakel Muigai ndio hapo ndio tulifikisha alafu ndo, nini ndo hata bwanangu akaenda Fida na Fida nini kuna ni, lawyer tulikuwa tumeenda tukaelezea story akatuambia atatupigia nini tarehe sikumbuki vizuri tarehe lakini nili vile ilifika hiyo tarehe sasa hatukupigiwa simu sasa sisi tunaongojea tu hadi leo mimi sijaienda hata mwanangu ajeienda na mlipeleka malalamishi yenu pale Pumwani Nini tulienda lakini sasa huyo mkubwa Modi hakuwa sasa alikuwa ameritaa sasa ni mwingine sasa huyo ndo nini tukapeana story yetu after hapo sasa sijui akasema nini sasa tuko tu hivyo nini nasikianga vibaya juu naponyesha kidonda hakuna mtoto sasa niko tu na nguo hapo na naziangalianga kila siku na shindo mtoto wetu aliendanga wapi ni tuko tumeambiwa ni kijana sasa sijui siko nimefanya nini scan hata wakunipeleka au scan lakini mimi nilikuwa nimeamini tu nitapata kijana. Mimi nimesumbuka sana. Niko na stress, sikuli hata wala vile sijabadilika. Niko tu vile vile. Sasa huyo mtoto wangu ndo anani keep company. Hata kama nakumbuka huyo mwingine, huyo at least niko hata nilikuwa nimeambiwa huko hosi, nisifikirie mambo hiyo, nisi affect huyu kumnyonyesha. Sasa nisifikirie sana, lakini bado iko kwa memory. Siwezi sawa. Masese kitu rahisi. Kwa kufanya CSCS, si mchezo. Na kuponyesha hii kidonda si mchezo. Na uko na matumaini kwamba siku moja utapata mtoto wenyu? Kwanza nitamhaga kwanza. Nimwambie mimi ni mama yako. Tumepoteana siku mingi, hata kama umelelewa na mtu mwingine, mimi ndo your real mother. So, lazima tutaongea mambo kadhaa kidogo.